Kupoteza damu nyingi ni moja kati ya madhara ya moja kwa moja ambayo huwa yanatokea kwa wanawake ambao wamefanya swala la kutoa mimba bila kuzingatia taratibu za kitaalamu. Hawa wanawake ambao wanatoa mimba huwa wanatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha mimba inatoka. Zile mbinu mbalimbali ambazo wanakuwa wanazitumia zinaweza zikawa zinahusisha kutumia kemikali, dawa au kuingiza vitu mbalimbali kwenye sehemu zao za siri. Kutumia kemikali na dawa, ikitokea mwanamke ametumia kemikali na dawa na hajatumia kwenye viwango vinavyotakiwa, anaweza akaangukia kwenye uterine atony. Ikitokea mwanamke ametumia vitu mbalimbali lakini hakupata proper postnatal care au zile huduma ambazo anatakiwa azipate mwanamke baada ya mimba kuharibika, anaweza akaangukia kwenye hatua ya usaha na maambukizi makali ya bakteria kwenye mji wa mimba. Lakini pia kama alikuwa anatumia vitu sharp au vitu vya kuingiza sehemu za siri, anaweza akajikuta amesababisha uterine perforation. Haya mambo yote yanaweza akasababisha huyu mwanamke kupoteza damu nyingi sana baada ya ile mimba kuharibika, au hata mimba inaweza isitoke lakini huyu mwanamke akapoteza damu nyingi sana. Na damu inayotoka huwa ni nyingi na huwa haiwezi kukata katika hali ya kawaida, kwa sababu mji wa mimba huwa unapokea damu kutoka kwenye descending aorta. Kwa hiyo damu inayokuwa inaingia pale huwa inakuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo ikitokea kuna damu inavuja kwenye mji wa mimba, itavuja kwa kasi na kwa pressure kubwa, mwanamke atapoteza damu nyingi ndani ya muda mfupi. Baada ya hapo huyu mwanamke anaweza akapoteza fahamu, anaweza akapoteza maisha ndani ya saa moja au nusu saa mpaka saa moja mpaka mawili kama hajapata huduma za afya. Huyu mwanamke anaweza akajikuta anaangukia kwenye changamoto ambayo moyo, figo vinaweza vikafeli, na baadaye huyu mwanamke anaweza akaangukia kwenye kupoteza maisha. Ikitokea huyu mwanamke amewahi kupata huduma za afya, basi anaweza akapewa huduma ambazo zinaweza zikamsaidia. Basi madaktari watajaribu kuzuia kile chanzo ambacho kimesababisha damu hiyo inatoka nyingi. Kama ni infection, basi infection itatibiwa. Kama ni rupture, basi huyu mwanamke ataangaliwa. Kama ni perforation, basi huyu mwanamke ataangaliwa vizuri, atatibiwa. Sasa katika utaratibu wa matibabu kuna maamuzi magumu ambayo yanaweza akachukuliwa kutokana na hali ambayo mwanamke alionayo. Hayo maamuzi magumu yanaweza akawa kufunga mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye kizazi, yanaweza akawa kutoa kizazi moja kwa moja, na shughuli nyingine za kuhakikisha kwamba damu inaacha kutoka zinaweza zikachubua kuta za mji wa mimba na kusababisha changamoto kama endometriosis na endometritis. Kwa hiyo baada ya hapo ni kweli huyu mwanamke maisha yake tutakuwa tumeokoa, lakini madhara bado huwa yanaendelea kuwepo. Sasa hapo huwa inategemeana na njia ambayo mwanamke alitumia kutoa mimba. Kwa hiyo wengi wanajikuta wanaangukia kwenye chango, maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu ya muda mrefu, chronic low abdominal pain, lakini wengine wao wanapoteza uzazi moja kwa moja. Kama una changamoto zozote za afya ya uzazi, wasiliana na Dr. Budodi ili tuweze kuona namna gani tutakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, tiba mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.